Kwa majina yangu mimi naitwa Ziada Josefu. Niliumwa kwa ndani ya miaka miwili. Nilihangaika sana. Nilizunguka kwa waganga, vile pia nilizunguka yani nilijaribu kuombewa. Niliteseka sana maana nilikuwa nimejaa tumbo, nilikuwa nimejaa sana sana. Kuna mama yangu mmoja anaishi huko huko Mwanza, ni rafiki yake na mama yangu. Alikuwa anatibua kwenye hii dawa ya Mondesta. Akawa amekuja nyumbani kuniani, akanisikia alinikana mimi nimemuelezea na kaambia mimi bana naumwa. Nimejaa tumbo, mimi sio mjamzito. Akaniambia hii hali imekuanza lini, nikamwambia. Akaniambia lakini kuna dawa moja ya Mondesta, hiyo dawa inasaidia sana. Inasaidia sana hiyo dawa. Nikamwambia mama naomba namba. Kaka nitimba za simu. Nikaa nimekuja mpaka huku. Kwao nashukuru sana hii dawa ya Mondesta, pia namshukuru na mwalimu babu yangu Masanja Rufungeja, namshukuru sana sana sana. Ida ya Mondesta naishukuru, mimi nilihangaika sana. Na ambao hawaamini vile pia naomba waamini, nilihangaika sana, namshukuru Masanja Rufungeja walinihangaikia. Wakawa wananikanda, nikukanda tu. Yaani unakanda tu na unapiga namba na dawa za kunywa. Mpaka sasa hivi niko hivi mnavyoniona. Kwa hiyo jamani, popote wanaonisikia walioko na shida kama zangu, jamani waje kwa Mondesta. Mimi kwa jina naitwa Ng'ondi Mkatenga. Nimeingia kwenye dawa ya Mondesta mwaka 2019. Nilikuja mimi mgonjwa ambaye sijitambui vizuri, nilikuwa nawaangalia watu wala siwatambui hata sura. Kwa hiyo nilipenda hii dawa ya kupigwa namba, dawa ya kujikanda na dawa ambayo inapambana na wachawi ambao ndio wanaosumbua watu katika maisha yao. Ni dawa ambayo ukishapona nyota yako inarudi kwenye hali ya kawaida, na inakuwa dawa ambayo kama ni utajiri inakupa. Ukipenda kuwa mwanasiasa, ukiwa mfugaji, ukiwa mkulima, hii dawa inatibu na inasaidia wote, grupu lote. Kila unachohitaji wewe ni dawa yenyewe inakuongoza na unaenda unafanikiwa. Watu wasidanganywe kwamba hii dawa watu wanatoa nani msukule ndio anakuwa na hii dawa. Haipo kule. Hii ni dawa salama, ni dawa nzuri, ni dawa ya amani, ni dawa ya upendo hata katika familia. Ni dawa ya kwenda kuchapa kazi tu kishaipata hii dawa. Watu wengi wanapona, maarufu ya watu. Mimi naitwa Suru Andushi kutoka Shinyanga. Naomba niwaeleze watu wote kuhusu dawa ya Mondesta. Hii ni dawa nzuri kwa sababu ya kulinda watu na vitu vyote. Kwa kweli ukiwa na dawa ya Mondesta hakuna tatizo litakalotokea kwako, labda ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwenye ulinzi na usalama wa watu na ulinzi wa kila kitu chako ulicho nacho. Kwa kweli iko vizuri na haina madhara. Hii ni dawa tu ya miti na miti ndio inayofanya kazi ya majindiko pamoja na baraka zote. Mimi kwa majina naitwa Chiru Yombo, ninaishi Manyoni. Dawa ya Mondesta ni nzuri na inasaidia watu. Dawa ya Mondesta ukiwa nayo wewe ni kutafuta tu, hamna mtenda maovu atakayekuchezea. Mimi hapa nilipo nilikuwa na shida, nilikuwa natembea nalia. Nimezunguka kila waganga, nilikuwa nachana kuku kwa siku 10, lakini sikupata mafanikio. Leo nina miaka mitatu nimeingia kwa Mondesta, nina mafanikio makubwa. Yani niko vizuri pamoja na mume wangu pamoja na watoto wangu. Kwa majina naitwa Mmoja Thomas, toka kata Ilege, wilaya Kaliwa, mkoa wa Tabora. Mimi kwenye dawa hii niliingia, mke wangu aliugua mapepo, nilijaribu kutembea kwa waganga, hakufanikiwa kupona. Lakini nilipompeleka kwa Masanja Rufungeja, tulipokanyaga geti tu kwa Masanja, mke wangu yakapandisha mapepo. Wakamchukua tibiaji, wakaanza kumtibia, akapona. Mpaka wa leo anadunda na fly kama kawaida, tunaishi maisha mazuri na mke wangu na familia yangu. Kwa Mondesta mafanikio yapo, tunapona, yapo mafanikio mengi tena sana. Mke wangu aliugua mapepo ikawa shida, lakini baada ya hapo nikaisikia hii dawa ya Mondesta inazungumzwa, nikaelekezwa na watu, nikaja
kuichukua hii dawa ya Mondesta kwa mzee Jafari Masanje Rufungija hapo Ilege. Shida zangu zilitatuka na zikaisha kwa dawa ya Mondesta ambayo inatibu magonjwa yote, ni ya miti na miti ambayo haichanganyi vizimba. Kwa hiyo ndugu zangu, dawa hii ni ya ukweli na ya Mungu. Kwa majina naitwa Boniface Ngondi, ni mwanafunzi ambaye nimehitimu mwaka huu ni mafunzo ya dawa hii, dawa ya Mondesta. Dawa hii ilinivutia kwa sababu ilinisaidia vitu vingi sana, kuanzia kwa wazazi wangu. Wazazi wangu walianza kuingia kwenye dawa wametumia zindiko. Mdogo wangu, kwa mdogo wangu anaitwa Salome, alikuwa amegua mapepo, alikuja na katibiwa na Mwalimu Masanja kwa muda mfupi na kapona. Dawa hii ilinivutia sana, ikabidi na mimi niingie darasani na nisomee mwaka huu. Mwaka huu ndio nimekamilisha mafunzo yangu. Jina naitwa Malesela Josephat Maone, kwa kifupi naitwa Mwanaduli. Mimi ni mwanafunzi kwa awamu ya nne ninayosomea dawa ya Mondesta katika kituo cha utafiti wa tiba asilia kwa mzee Rafael Masanja Rufungija. Dawa ya Mondesta ni dawa nzuri, ambayo dawa ambayo haitumii aina yote ya vizimba, dawa ambayo haitumii lamuli, ni dawa inayotibu kwa maelekezo. Kama unafika kwenye zahanati, unafika unaeleza ni shida gani unaosumbuliwa, na baada ya hapo unahudumiwa kutokana na tatizo inayokusumbua. Dawa hii ndugu zangu, mimi niko napatikana, tunasomea katika kata ya Ilege, wilaya ya Kaliwa, mkoa wa Tabora. Usia wangu, naomba wote wenye shida mbalimbali Tanzania nzima, ndani ya nchi na nje ya nchi, na Afrika kwa ujumla, naombeni ndugu zanguni uliosumbuliwa na shida zote, kama ni kupandishwa nyota na kung'alisha nyota yako, na hata kama unauma magonjwa mbalimbali, ndugu zanguni, karibuni kwenye tiba asilia, kwenye kituo cha utafiti wa tiba asilia kwa mzee wetu Rafael Masanja Rufungija, maarufu kama dawa ya Mondesta. Tunawakaribisha ndugu zanguni wa Tanzania wote. Kwa jina naitwa Jacob George. Dawa ya Mondesta ilinisaidia pakubwa baada ya kupata shida mwaka 2002, lakini nilienda kwa Mwalimu Rufungija, alinitibu na alianza kutufunga dawa ili tujue kupambana watenda maovu. Kwa kweli tunaishi na dawa hii kwa kujiamini. Dawa hii inasisitiza kumpenda Mungu, upende viumbe vyote vya Mungu. Dawa hii inasisitiza usiue, usizini, lakini usiue viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu. Tumia miti na miti, miti na miti ambayo ni shamba la Mwenyezi Mungu, shamba la Mwenyezi Mungu lililobarikiwa, ambalo Mungu alimuumba mwanadamu na kumtuma kwenda kulitunza shamba hilo. Kwa hiyo linatusaidia sisi binadamu wote. Tutumieni shamba la Mungu bila kuchanganya vizimba vyovyote, kupitia kwa Mwalimu wetu Rufungija ambaye anatutunza dawa hii. Natumia dawa ya Mondesta kuwatibu watu wenye magonjwa, kuwaosha watu nyota zao, pamoja na magonjwa yaliyoshindikana, bila kutumia vizimba, bila kuchana makuku, bila kupiga maramli. Tunamtegea mea Mungu na kamanda Mondesta peke yake. Hatupigi ramli ya aina yoyote ile. Sisi tupo imara kwenye dawa. Tunaomba watu wote wenye shida mbalimbali, karibuni nje mtatue shida zenu kwa mzee Masanja Rufungija anayepatikana eneo la Ilege, mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua. Jina langu mimi naitwa Dorcas Binauri, tokea huko Ushombo Jeleni. Mimi nakuwa naugua ugonjwa wa majini. Sasa hivi niko mzima, nilipona kuponewa kwa babu Rufungija. Sasa hivi niko mzima, Mungu nampongeza pamoja na kamanda Mondesta. Ugonjwa huu nilikuwa nauguliwa na kusumbuliwa na magonjwa ya kukondewa, lakini pamoja na kamanda Mondesta alinionyesha mpaka sasa hivi niko mzima. Sasa hivi niko mzima, nampongeza kamanda Mondesta, niko mzima mpaka navaa na nguo. Sasa hivi niko safi, na mikono ilikuwa inanili. Sasa hivi nimepona, nampongeza Rufungija kwa kunikomboa. Mimi naitwa Mwalimu Kabula Hamadi. Umuhimu wa kutumia dawa za asili zinawezesha kuponya maradhi mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyapata wanajamii. Kwa mfano, mwanangu alikuwa anasoma, alipata changamoto ya kuugua magonjwa ya kuchanganyikiwa. Baada ya kutumia dawa ya asili, dawa ya Mondesta, ameweza kupona na kurudi katika hali yake ya kawaida.
Hivyo nawashukuru sana na nawashauri wananchi na wanajamii kutumia dawa za asili hususan Mondesta ambayo ni dawa sahihi isiyokuwa na mashaka ndani yake. Kwa majina anaitwa Hassan Sita Mome, vilevile ni mwanafunzi wa Masanja Rufungija. Kwa Masanja Rufungija mimi nilienda kujifunza dawa baada ya kuuguliwa na familia yangu. Niliumwa sana na familia yangu iliumwa sana, na nilizunguka kwa waganga na waganguzi pamoja na hospitali, lakini kwa tatizo ambalo nilikuwa naumwa sikupata unafuu. Siku moja nikaelezewa na mtu kwamba kwa Masanja Rufungija na dawa ya Mondesta, dawa isiyotumia kisimba na dawa ambayo unapoenda kwake hautibiwi ramli ya aina yoyote. Na kweli nilipoenda kwa mzee Masanja Rufungija nikatibiwa kwa dawa za miti na miti, nikapona na familia yangu ikapona. Baada ya kupona nikaona kwamba dawa ya Mondesta ni dawa iliyo nzuri, na nikafanya research la kweli kweli, nikaiona kwamba ni dawa nzuri, na nikaendelea kujifunza kutibu paga. Na mimi sasa hivi ni mwalimu wa dawa ya Mondesta na tibu watu. Dawa ya Mondesta ni nzuri sana, tunatibu magonjwa ya kila aina, magonjwa ambayo yenye kuonelewa na binadamu. Tunatibu ugonjwa wote pamoja na kisukari. Sukari tuna uwezo mkubwa sana wa kuiponyesha. Sasa ni mwalimu wangu aliyonifundisha Masanja Rufungija, ni mtaalamu sana katika magonjwa mbalimbali, sasa ni magonjwa magumu ambayo yanaletwa na binadamu. Kwa hiyo wanadamu wote na Watanzania kwa ujumla tunawakaribisha sana kwenye kituo cha Mondesta, kituo cha Masanja Rufungija Fea ambacho kipo Irege. Mzee huyu ni mtaalamu sana wa dawa za asili, dawa za Mondesta zisizotumia kizimba cha aina yoyote. Hapigi ramli ya aina yoyote, na hususan ni ramli hizi, ramli chonganishi mzee wetu hapigi. Na dawa tunazotumia kwa mzee Masanja Rufungija ni dawa ambazo hazichanganyi kiumbe cha aina yoyote, yani kizimba. Ni dawa nzuri kabisa, ni dawa zilizo salama, ni dawa za miti na miti. Kwa hiyo Watanzania wote, ondokaneni na mashariki mabaya ambayo mnatumia kwenye kwa waganga. Mnapewa dawa ambazo hazina maana yoyote. Dawa za Mondesta ni dawa zilizo salama, ni dawa nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika kituo cha Masanja Rufungija ambacho kiko Irege. Kapige kazi baba. Julius Kifutuma mwana konona. Naitwa Jafari Masanja Rufungija. Ni kiongozi ninayeshughulika na kazi za tiba asili pamoja na shughuli za kijamii za kiongozi. Hapa nipo nazungumzia kazi ya tiba asili. Ninayo dawa ambayo nilifundishwa na mzee wangu mzee Ramadhani Doto, ambaye mzee dawa hii alinifundisha akiwa na umri wa miaka 90. Wakati ananifundisha dawa hii, alinifundisha dawa ya kutumia miti ya asili, ni miti na miti. Dawa ambayo haichanganyi na vizimba. Natumia dawa ya kuchimba miti na miti. Lakini dawa hii wakati unaivuna, unaanza kwa kumuomba Mungu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, na akaumba vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Lakini ikampendeza, kama ambavyo hata maandiko yamesema, akamuumba mwanaye Adamu, akamuumba kwa mfano wake na akampenda, lakini akamkabidhi bustani kwa ajili ya kutumia. Kwa viumbe vyote viumbwa na vyenyewe na Mwenyezi Mungu kama ambavyo Adamu aliumbwa. Kwa unapochukua kiumbe chochote ukakiua na ukachanganya, ujue dawa zinashiriki madhambi na hazitapata baraka. Kwa mimi dawa yangu natumia miti na miti, ni dawa ambayo hatupigi ramli. Hatupigi ramli wala hatupigi mpigi. Kwa mimi mgonjwa akija ananieleza matatizo yake, yeye ninashughulika na tatizo kulingana na maelezo ya mgonjwa. Lakini mgonjwa ataprove na kuelewa pale ambapo matatizo yake yatakwisha. Kwa dawa hii ni dawa nzuri. Kwanza ina utambuo uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini katika masharti ya dawa hii haupashi kumtendea mwenzio jambo ambalo wewe upendi kutendewa. Lakini pia dawa yangu mimi hairuhusu kuabudu mizimu. Tukiamini mimi wakati nafundishwa mafundisho niliambiwa kwamba mtu akifa hapa duniani Mwenyezi Mungu amemfuta, amemwondoa. Kwa hiyo ukienda kuabudu mizimu, unaabudu vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alivipa laana na akavitupa huko duniani. Yaani unaabudu kuzimu. Na ndio maana watu wote wanaotumia dawa zilizochanganywa vizimba mara nyingi wanalogeka na dawa zao hazina baraka. Kwa mimi natumia dawa ya mti, mti ambayo Mwenyezi Mungu aliipanda, sichanganyi vizimba vya aina yoyote ile. Lakini sipigi ramli wala sipigi mpigi. Na utambuo uwepo wa Mwenyezi Mungu na mamlaka zote ambazo Mwenyezi Mungu alizileta hapa duniani. Kwa niendelee kuwasihi watu, ninao umati mkubwa.
Mzee mimi alinifundisha kuanzia mwaka 2014 na mwaka 2018 alifariki. Lakini wakati anafariki aliniaga akaniambia na kukabidhi kazi uweze kumtenda. Wasaidie watu wote ule na watu wasio na fedha na wenye fedha. Lakini dawa hii usiabudu mizimu na usipige ramli wala usifanye kibaya ambacho Mwenyezi Mungu hapendi kufanya. Kwa endelea kutumia shamba ambalo Adamu alikabidhiwa kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Viumbe vyote tunavyoviona viheshimiwe na uvipende. Lakini dawa yangu inasisitiza upendo. Kwamba lazima tumpende Mungu, tulipende shamba la Mwenyezi Mungu. Na tuvipende vitu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu aliviumba. Kwa maana wakati unavuna shamba, dawa yangu mimi ni lazima utaje jina la Mwenyezi Mungu kumuomba. Na baada ya hapo utasema maelezo ambayo Adamu alikabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Na baada hapo utavuna shamba na utaendelea. Ninao watu wengi, wafanya biashara, viongozi, watumishi mbalimbali, wakulima na wafugaji. Watu wanufaika na niendelee kuwashukuru tu kwa namna ambavyo wengi wananielewa na wanazingatia masharti. Ndio Ramadhani alifariki akiwa na umri wa miaka 95 ambaye yeye ndio mwalimu alinifundisha dawa hii. Na yeye chimbuko la dawa hii alitoa Kongo kwa mzee Franco. Ndio akaja nayo hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza kuifundisha dawa hii. Sasa natibu mataifa na mataifa na sasa nayo makundi makubwa ya watu. Naendelea kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ananipa uwezo na namna ambavyo shamba lilipa neema na baraka tena. Kwenye dawa hii pia ninayo darasa ambalo darasa hilo kazi yake ni kufundisha watu. Niwafundisha watu kujua namna ya kuweza kumiliki dawa na namna ya kuweza kuishi na dawa hii. Msingi mkubwa wa watu wa kuwafundisha kwanza wamjue Mungu. Wakimjua Mungu walijue shamba la Mungu. Lakini wajue namna ambavyo wanaweza wakavuna. Lakini naona manufaa makubwa ambayo tunayapata kwamba kwanza watu wanakuwa na hofu. Wanatambua kwamba jambo baya ambalo utaki kutendewa na wewe usimtendee mwenzako. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa pia upendo. Kwa hiyo dawa yangu inahamasisha pia swala la upendo na kuto kutenda jambo baya kumtendea mwenzio. Kwa hiyo jambo nawafundisha, nikishawafundisha wakijua hivyo na wao wanaendeleza kufanya madarasa hayo. Kwanza wanaitambua miti, wanayatambua magonjwa na namna ya kuweza kuyatibu. Lakini wapo watu ambao wanafanyiwa vitu vya ajabu. Ninawafundisha sayansi ambazo wachawi wanaotumia madawa ya vizimba na wengine bahati mbaya walifika hali mbaya. Dawa yangu ninafundisha kwamba ukimtendea jambo baya, kwanza utakuwa umemkosea Mungu. Na ukimkosea Mungu unapata laana. Unapata laana wewe mpaka na vizazi vyako. Kwa hiyo dawa yangu inafundisha pia amani na upendo na kuendelea kumpenda Mungu. Nao wanafunzi 47 ambao sasa nimewafundisha kutoka mikoa mbalimbali Tanzania karibu yote nao wanafunzi niliowafundisha. Na wao wana makundi makubwa ya watu. Kwa hiyo dawa yangu inahamasisha swala la amani na upendo. Na kubwa zaidi kumpenda Mungu na kutambua kwamba Mungu alimuumba mwanadamu wa kwanza Adamu. Adamu alikabidhiwa tu miti. Hakuambiwa nenda kuumba. Lakini Mungu alimwambia ukavitawale vitu vyote vilivyopo hapa duniani. Kwa hiyo tunavitawala kwa kuviheshimu kwa sababu na wenyewe vinatakiwa viishi kama ambavyo tunaweza kuishi sisi. Kwa hiyo lakini lingine ninawafundisha watu wanajua kwamba kupiga mpigi ni uchonganishi. Kwenye dawa yangu mimi sipigi ramli, sichangi makuku wala wale wanaotengeneza minyaa. Kwa hiyo mimi dawa yangu nafundisha mtu msikilize maelezo yake, ushughulike na tatizo lake tu ambalo anahangaika nalo. Kwa hiyo kwa kweli manufaa watu wamepata manufaa makubwa. Lakini licha ya hivyo, licha ya manufaa kwamba inaendelea kuchochea amani kubwa kwa Watanzania na kuyaishi pia misingi ya utaifa. Kwamba tunatakiwa tuishi kwa misingi ambayo Mwenyezi Mungu alituumba nayo. Kwa hiyo tukifanya vinginevyo una maana unakiuka masharti na unakiuka maagizo ya Mwenyezi Mungu. Yako manufaa makubwa na watu wamekuwa na maendeleo makubwa sasa wale wanafunzi wangu wote na wao wameendelea kuielimisha jamii kumpenda Mungu. Mimi sio mganga. Mimi nafundisha, mimi naitwa mwalimu. Kwa sababu kazi yangu mimi ni kuelimisha jamii kuelewa ukweli wa Mungu. Kwa hiyo waganga ni wale wanaotumia madawa vizimba na wanaopiga ramli. Ndio maana waganga kwa tafasiri ya lugha pengine ya kwetu ya Kisukuma ile waganga yani ni watu wa kubahatisha. Kwa mimi sio mtu wa kubahatisha. Ni mtu wa kufanya kitu cha uhakika ambacho naweka nacho. Na watu wame appreciate wengi
ninao watu wengi nao watibu na nasomesha watu wengine wengi wenye nafasi zao wenye elimu zao wanaujua ukweli na wanapenda kupata mafanikio makubwa. Masanja wanalofunga chakoko tutungelecha katutungelecha katoka chole chikolo pamoja na mke wako mama baraka, mama baraka toa baraka, mama toa baraka. Geke laha laha tuhu mamondesi kalaha tuhu Felix Nungula Masanja lufungita mwari mwabu kanga wonsalaba. Napenda kuitika kwa jina la minze manile sungwa na Esta Nalilake Babo imalende la kunge na mamba bata kwecha minge baba mwana lufungita baba kala kula kato. Oh, my love, baba, kala kula kato.